kwa sheria ambazo sio rafiki wa ushuru kwa wateja kutoka pande zote mbili. Katika mkoa wa Pwani, lakini pia mjumbe wa baraza la biashara la mkoa wa Pwani. Umekuwa mwenyekiti, labda wigo wa biashara zenu unaishia Tanzania bara tu au mpaka visiwani? Hapana, muungano ambao ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunafanya biashara kote. Kwa hiyo wapo wenzetu ambao wanachukua bidhaa kutoka Zanzibar kuleta huku, na sisi wapo wengine wanaochukua bidhaa huku kupeleka kule. Bidhaa labda kutoka Zanzibar ni bidhaa gani ambazo zinaitwa Tanzania? Fanya biashara ndogo ndogo hapo, wengine wanapeleka matunda kule kutoka kule, lakini kule wengi wanachukua perfume, bidhaa hizi za redio, nguo, wanazileta huko. Kwa hiyo tunaingiliana. Kwa hiyo kwa nini unaona kuna faida gani ya kuendelea kuwepo kwa muungano huu kiuchumi? Kwa ujumla faida ya muungano ni kubwa. Duniani kote mataifa yote ambayo yameungana yameendelea kufanya vizuri. Tazama pengine muungano wa Marekani wa USA. Wao wanafanya vizuri kwa sababu ni muungano. Na sisi tushukuru Mungu kwamba waasisi wetu Mheshimiwa Karume na Mheshimiwa Nyerere mahayati hao waliona mbali, wakaunganisha nchi ikawa kitu kimoja. Na kwa njia ya muungano tunaona faida. Na mfanyabiashara huwezi kufanya biashara peke yako. Lazima kwanza uwe na watu wengi. Sasa idadi kubwa ya watu ni muungano, tumeunganika. Unazungumziaje kuhusu kero ndogo za muungano ambazo zipo? Na kuna baadhi ya watu wasiotakia mema muungano, wataka kutumia kero hizo kuvunja muungano wetu uliokuwepo. Ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie jambo moja. Hata wewe unapokwenda kuposa au kuoa, sasa hivi tunaoa sehemu mbalimbali. Wewe umetoka Songea unaenda kuoa Bukoba. Lazima mimi na desturi ziwe tofauti. Ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Pwani, Bwana Philemon Mariga, akufanya mahojiano na Ben TV kuhusiana na faida wanazopata wafanyabiashara ndogo ndogo. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Gomba.